Enough is enough. Umenitesa sana sikuji. Sitaki. Nyinyi kama wakubwa amwezi fanya haki. Kwa nini? Wana mnifute kazi. I'm ready. Siwadanganyi. Yani mimi nimechoka. Na nimechoka. Nimechoka. Mimi nimechoka. Nimetoka kwa maskini. Tena nakuja mnidhuluma hapa. Almost 17 years nikiwa hapa Western. Ati kwa sababu nimeoleka kwa Mluya, kasi ya pesa mimi sijawahi iona. Mnanitesa kwa sababu bwana yangu ni askari mwenzangu. Unaona? Amwezi nipanga kasi ya pesa. Niko stress sana. Badala nitumie hii weapon kufanya kuact. Ona sitaki. Yani nimechoka na nimechoka. Kwa nini wakubwa hawezi fanya haki kwangu? Niko ready mnifute kasi. Mniandikie barua saizi mimi niko tayari kuacha hii kasi. Sijui kama Wakenya wananiona. Afadhali tu mnisaidie. Ona, niko tayari kuacha hii kazi. Hata kama sitaki kuchajiwa, but nataka kuacha kazi. Kwa nini wakubwa wasifanye haki? Kwa wale watu wajiwezi. Mimi nimetoka kwa umaskini. Mali hata nilikuwa nakaa na nyanya yangu, unaona? Ndio wamekuja, si ndio wamekuja hapa hivyo? Wakuja hapa waeleze kwa nini wananifanya hivyo? Tangu nikuja hapa mimi nateseka. Nilikuja hapa 209. Ati kwa sababu mimi nimeoleka kwa Mluya hapa, siwezi pangwa mali ya pesa kwa sababu bwana yangu pia ni askari. Yani ni mbaya sana. Sitaki kutumia hii. Ona, afande. Mkuje tu hapa mueleze ukweli, siwadanganyi. Niko tayari mnifute kazi, siogopi. Wacha nirudi kwa umaskini Turkana. Kama kuoleka kwangu kwa Mluya hapa ama kwa askari mwenzangu ndio inaniletea shida. Mnisaidie tu, afadhali niwache hii kazi, si ni kweli? Imeendelea muda mrefu sana. Nilikuja hapa 209 na tangu nikuja hapa bado tu wananitesa mpaka saa hii. Mpaka ninapangwa kazi ya container hapa hivi. Natolewa after 4 days. Na waniambi kama nimetolewa. Ati kwa sababu kuna askari amezunguka apeane pesa kwa wakubwa. Sikudanganyi. Niko ready kufutwa kazi. Ona, narudi kwetu nikiwa maskini. Wacha nikae maskini. Ona, niko very stressed. Badala nitumie hii weapon. Niko very stressed, unaona. Kwani wakubwa wasifanya haki kwa hii kazi? Kwani wasifanya haki? Mwenye alikuwa nimepanga container ndio wamerudi ndani. So wamekuja hapa wamerudi ndani. Okay, sitaki kuwataja sana. Because sub county wanajulikana ni wakubwa gani wako. Central, si ndio? Hata nafikiri nikiongea hivi wakubwa jogo wanaona. Ora siogopi kufutwa, wacha nifutwe nene nchunge ngamia mbuzi. Hiyo ndio maisha nimelelewa, unaona? Ona mimi ni kabila moja hapa. Mimi ni kabila moja, hata hii madaraka nimevaa sijapewa hapa na nimepata yote hapa with my personal effort, unaona? Lakini niko very stressed. Ninaisha hapa Western because ya bwana yangu nimeoleka Western. Mara mingi ndio hata wamerudi ndani. Wananiitia nini na wananistress? Hey. Okay, mimi ile kitu mimi naomba serikali kwa sababu okay, I'm in uniform, I'm sorry. But badala okay, unasikia askari amefanya kitendo, unaona? Na I'm not ready, unaona? Kwa sababu ni maofu, unaona? Mimi niko na watoto nalea, unaona? Kwa nini wakubwa tu wenyewe wasiact? Nataka wakubwa tu wenyewe wako juu ya interior waingilie, unaona? Kwa nini wakubwa wa chini wasifanye haki? I'm the only tribe hapa Kakamega Central, I'm married in Western region, unaona? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya marriage na kazi ya serikali. Na kama kwa sababu mimi nimeoleka kwa askari mwenzangu hapa inaniletea shida. Sikudanganyi, nimeamka asubuhi leo nikiwa very stressed. Na sitaki kuact, unaona? Kwa hivyo wale ambao wanapangwa hivi kazi, wanapangwa kisha wanatoa hongo fulani. Ndio hiyo. Nilikuwa kopro na nimepanga askari for 5 good years ya pesa, unaona? Mimi sijaitisha askari pesa. Mimi nimetoka mahali ya shida but sijaiambia askari aniongee, unaona? Na hiyo si haki yangu kuchukua hongo ya askari, unaona? Lakini ile kitu hao wakubwa yani niko very stressed kwa sababu kuna mara mingi mimi naenda ofisi na complain mpaka wanasema mimi ni mbaya. Unaona? Jana nimeshinda kwa governor but kuna vile si kumpata ako busy. Nimevuka appointment mimi nataka tu kuongea na governor.
Okay, si lazima nifanye hii kazi. Kwa sababu kama unafanya kazi na stress, unaona? Si ni kweli? Kama unafanya kazi na stress, si afadhali uache kazi. Badala ufanye maovu, si afadhali uache kazi. Nateseka mbaya sana, unaona? But ukienda kwa ofisi ya mkubwa mkuu, ayani akuoni kama wewe ni mtu, kama officer, unaona? I think our leaders waliandikwa kama mimi on the ground. Si ni kweli? Waliandika constable kama mimi na tukaanzia chini. Kwa nini hawezi fanya haki? Umejaribu kuongea naye? Hakuna mtu sijaiongea naye, hakuna mtu sijaiongea naye mpaka tumekuwa na mikutano. I complained myself mpaka wakapropose vitu vingine wakasema huyu madam yuko mahali nini ABCD. Ona? Nikasema mimi ni kabila moja hapo, unaona? Na kweli mimi ni minority. Kama wanaangalia Mluya, wanaangalia Mkikuyu, wanaangalia Mkale. Last wanasema Kabena ndiye amesema mimi nitolewe kwa list. Who is Kabena? Nataka serikali wa explain who is Kabena. Ospidi Kakamega ni police station, unaona? Kama mimi nitakuwa ninafanya kazi under Kabena, mimi nitaishi kweli maisha ya askari? Sitaki kwa act, unaona? Ndio hiyo, unajua sasa, okay. Sisi tumezaliwa mahali, sisi unajua ni watu wa vita huko, border huko, hata hii bandits wangekuwa wameingia huko. Hii uniform nimevaa intentionally nikuja hapa. Ilikuwa nataka mnioji mbele ya wakubwa yangu kwa sababu hawa ndio hawana rights, unaona? Badala nifanye kitu mbaya, hata naongea president akisikia whoever. Matianga asikie, kila mtu asikie, unaona? But Mimi niko very stressed. Mimi natoka mahali ya shida. Nimesomesha my brothers kwanza mwenye ananifuata. Nimesomesha mpaka watoto my brothers wenye wamekufa. Na kasi ya pesa wakubwa wana sikudanganyi. Anything happens kwangu mjue tu che. Ona? Sasa sio sasa ndio wananiita wanataka kuniongelesha but kwa nini hawezi nisaidia? Mimi nimefanya kasi. Niliandikwa 201. 201 si ni miaka mingi sana. Na hiyo miaka yote nimeteseka mpaka saa hii. Why? Why? Because nitakana wajibu kwa nini? Na kwa nini wajai sema nimeharibu kazi? Sijawahi haribu kazi. Na hakuna mali nimeharibu kazi. Wakubwa tu ndio wananitesa. Hata askari wenye nimewapanga kazi sijawahi kosana na askari wenyewe. Kwa nini tu ni wakubwa? Na sija askari wenye mimi nimewapanga kazi nikiwa corporal nikipata corporal hapa. Askari hata saa hii ukiwafolenisha hapa hakuna mwenye atasema madam huyu amenikosea. Kwa nini ni wakubwa? Kwa sababu okay, mimi sipendi kwenda kwa ofisi ya wakubwa. I'm sorry kusema hivyo. Kwa nini hawezi fanya haki wapange kama ni tribe, wa balance tribes zote wapangwe kazi. Hii ya pesa hii kama kuna ma special duty IB, kuna kazi ya huduma center, kuna kazi kama hii ya container. Okay, hii ndio imenipatia stress sana. Hii container nimepangwa kazi ya container after 4 days nimetolewa. Why? Na sijafanya makosa. Ati kwa sababu nalipwa pesa mingi, sikudanganyi niko na stress. Na sijawahi pangwa mali nyingine. I'm only surviving with my salary. Unaona? Na kazi ni mingi kwa hii kazi, sio eti ni kidogo, kuna kazi mingi za pesa. Siwezi sema ati hakuna ziko. Mimi sitoshi kupangwa hii kazi, hiyo ndio mimi nauliza swali. Mimi ni kabila moja hapa Turkana peke yangu Kakamega Central, NCO peke yangu. Unaona? Hata hii madaraka yenye nimevaa nili struggle. Si eti nimepewa kwa hii ofisi. Sijawahi itwa nikaambiwa nitoe hongo, hiyo siwezi danganya. But ni vizuri kupanga askari mahali kwanza. Unaona? Na kama anaona huyu mkubwa alikupanga bali mzuri, ndio umappreciate bali. Unaona? But mimi siwezi kuja ofisi yako nikwambia afande unipange mahali fulani nikuletee pesa. Si kweli? But panga mimi mahali nikiona kweli nimebarikiwa, nikuje nikuappreciate kwa ile kazi ulinipanga. Kwa nini unatangulia ku? Si lazima nikuje kwako niseme unipange mahali fulani ndio nikupatie hongo. Mimi mwenyewe nikuje niseme afande nikupatie credit, si kweli? Niko tayari, wacha wanifute kazi. Mimi nimetoka mahali ya mawe na niko tayari kurudi mahali ya mawe.